Hello, habari, mambo vipi ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu ya Gabzoteki. Karibuni sana ndani ya channel ya Gabzoteki. Kama ni mara kwa kwanza unaungana nasi ya Gabzoteki, hakikisha una subscribe kwa sababu ukisubscribe na ukidondosha comment yako unatupa sisi nguvu na hamasa ya kufanya vitu vingi sana katika channel yetu. Pia channel yetu ya Gabzoteki ipo hapo kusaidia vijana wote ambao wanahangaika na betting, yani wanatafuta njia gani ya kutoboa maisha kupitia betting, kwa sababu betting sio kamari bwana, betting ni ajira. Watu wanatengeneza pesa nyingi sana kupitia betting. Sasa mimi hapa nipo hapa Gabs kukupa njia au kukutajia website na application ambazo zitaenda kusaidia wewe kupata mikeka ambayo itakuwa ni ya uhakika na wewe kwenda kushinda kila siku. Sasa usibanduke, cha kufanya ni gusa sehemu ya like hapo, then gusa maneno hayo niko rangi nyekundu aliyoandikwa subscribe hapo, afuasha na alama kengele, afudondosha comment yako yote kuhusu video. Je, ungependa nini tuongeze, nini tupunguze ili tuote sawa sawa? Sasa bila kuwa na maneno mengi, bila kupoteza wakati, leo naenda kukutajia moja website ambao mimi imenisaidia kiukweli kabisa kupata sure odds, yani odds za uhakika kabisa ambazo zimeweza kunisaidia kupata hela supu, hela kuvaa, hela nguo, yani hela kabisa, ni hela nyingi nyingi za kuzimeni. Yani kifupi website imeniingizia pesa nyingi sana sana sana. Asa hii website inaitwa, ukiingia ingia katika Google Chrome, Opera Mini, Mozilla, Firefox, browser yote unayotumia, then search betmate kama nilivyokuambia hapo, betmate prediction. We search betmate prediction au ingia sehemu ya description hapo, kuna link. Sasa nimekutajia jina, usikimbilie yani kwenda kusearch katika website yako. Yaani nisikilize kwamba Gabzo nimekusudia nini mpaka nimetaja betmate prediction na sijataja website nyingine, Okay. Ukisha search bet nafungua kama hivi, itakuwa ya kwanza kabisa hapa juu imeandikwa betmate. Uta click, utaenda ku open hivi kama hivi betmate. Then ukisha open betmate hapa sema all prediction, ambapo watakutajia jumla prediction zao ambazo wamepredict of today, yani game za leo ambazo wamezipredict. Then itakuja prediction for tomorrow, game za kesho ambazo wamezipredict, prediction for weekend, prediction for yesterday, yani game za jana zilizopita. So hapa ukija kama hapa watakutajia game zao, then watakupa na approximate zao. Yaani hapa wanapo approximate correct score na correct score na mazima nani ashinde. Okay, hapo ukiangalia kama hapa kuna hizi hapa na asilimia zake zipo hapa. Hapa kila wanapobeti, wanapoweka prediction, wanaweka na asilimia. Sasa ukiangalia kama unaweza kuona hizi hapa, hizi predictions zao hizi zipo hivi. Sasa hapa zipo na asilimia kama unavyoweza kuona hapa. Kama hapa Netherlands vs Argentina, wamempa Netherlands 74%. Sasa hapa unaangalia hizi zenye asilimia nyingi ndo zenye asilimia kubwa za kushinda, asilimia kubwa sana za kushinda. Sasa kitu kimoja, achana na hizi web hapa, njoo hapa sema pande kwa favorite hapa juu kabisa. Ukishagusa sema favorite hapa parafunga kama hivi. Sasa sema favorite hapo, sema ya unyama sana. Hapa utakutana na option kadhaa hivi. Utakutana na option za wanavobeti mazima, utakuja sehemu ya under, over, even kwa sehemu ya under, over, sorry, prediction hapo wame even. Kuja sehemu ya hapa, kuja sehemu ya prediction for today hapa. Unajua kusema ni prediction of today, then utakuta game ambazo zimepredictiwa kama hivi, unaweza kuziona hizi. Hizi ndio game za leo wamepredict kama hivi. Alafu unaangalia sasa asilimia huko. Na asilimia nyingi za kuchukua, ni kushauri game yote ambayo ina asilimia kuanzia 80 kuendelea, ni kuanzia 80 mpaka 100. Hiyo ndio game ya kuchukua, kwa sababu hiyo ni uhakika wake ni kushinda asilimia 100 kabisa. Sasa hapa kama unapenda ya over, maybe unapenda section ya ile ya over under ya magoli. Kwa hiyo ukiuza sehemu ya over hapa, atakuja asilimia za magoli. Wanakwambia kama hapa hii game ya Croatia with Brazil, wanakwambia kwamba hii game kutoka under 2.5 ni asilimia 87 na kutoka over 2.5 ni asilimia 12. So moja kwa moja tunaenda kubet sehemu ya under hivyo. Kwa hiyo hapo unaangalia hizo asilimia, then unakuja kuangalia asilimia, unakuja kuangalia then even. Hapa unaweza ukaja sehemu hapa hii kama prediction for yesterday. Angalia sehemu ya prediction for yesterday hapa.
ukuje for yesterday hapa natuangalia matokeo yake tuipime hii website inafanya kweli kazi. Eh bwana, tukija hapa same prediction for yesterday anatuonesha pote kwenye rangi ya kijani timisi kwamba imeshinda. Akaangalia hapo kwenye kama hii bet slip ya kwanza imechana timu moja, bet slip ya pili imechana timu mbili, yani hivyo tunaona alisho yake ni nyingi. Hapa ni sehemu ya kubeti mazima, twende sehemu hapa ya over under. Sehemu ya over kwa upande wa under 2.5 anafanya poa sana, nimemwangalia sana sehemu ya under 2.5 anafanya poa sana sana sana. Akaangalia na over ni points out zimeshiba, yani mzee hii ni bomba la website. Cheki la kijani, nahisi mwenyewe unaiona hiyo kijani unavokuwa mwingi kuliko wekundu. Yaani hivyo mzee, hii ni bomba la website. Then unaweza kusema ya both team to score hapa pia. Akiangalia both team to score no zinavyofanya poa. No zinavyofanya poa. Yaani hii ni bomba la website. Idala kusaidia kwa asilimia nyingi sana. Asilimia mimi nasema asilimia karibia asilimia 80. Itaenda kusaidia wewe kupunguza kuchana mikeka. Hakikisha una subscribe Gabizo Teki, Gabizo Media, una subscribe pia, unajoin katika group za Telegram. Hapo unakuombetisha sana sana. Pia kama una shida na mimi, namba yangu utaikutaba ndani ya Telegram, then utanicheki Gabizo Ben, tutaongea mambo matatu. Bye bye, see you next time. Mwambie wana wote kwamba Gabizo Teki ndio sehemu pekee ambapo inaenda kusaidia wewe kupata website na application na kupunguza kabisa kuchana mikeka yako.